Vicky! Danny! John! Anto! Moose! Masululu! Kwamo Gwiel, Ah! Masululu! Utasema na kusema ya na kwa yaku nyangajia ni busubui. Utoke na kaimbo yaku. Masema! Haka niku na kakamsidiri saka mkana yaku. Imbo ni kumacha chini. Wale kanaka na ye paka kumikono, paka kumikono. Shifon na ngana rasi. Moshe, niku mwenikulota ndoto moya mwenisema. Au nitapake hevi. Mina kufamia bia noir sur blanc. Oh nini. Weka unaanza kunitapa hevi kuku mambo. Au nitapake mi? Bende ndoto ni mina lota leo. Moshe, tuku netoka na wapa mwanga hizi. Mwanga hivu nisha kufuare na imbo wako nisha kumbamba kumkone. Basi kima nisimaka mandoto ingine. Paka vile utaiwane vusheko. Cha vile utaiwane na moyua. Mina kulota na imbo wako. Sois gentil toi. Tu n'entends pas oui. Tu ne fais que pas moi engagé. Bah policier. Il quoi faire 19h30, 19h20, 21h. Ben mon dos tombe de ça. Bah soda ben les trois. Ben tu chemin mais ça tout bien. Ouais John il faut essayer de bioter mon dos. Ah papa engagé mon dos toi comme il ouais. Ouais John il faut essayer de bioter mon dos toi. Bah c'est pas le bas tu chemin mais ça il ne sait pas bien qu'on est tout bas. Ben le bon on a zambio. Mais ne sait pas finir mon zambo na kimbia. Bah qui ne bambia mon mimi bah c'est mina yua mambo. Tunakimbia mbio wena miye. Mimi nafika fashion mimi nachoka mimi nafuchama. Sasa mimi shiwe vile mlienda na bale basi wada mlifika na wapi? Mundo. Angalia mavali yangu. Wewe jo ulianza kulota wewe unafuchama mimi na mimi ndio mimi mundo. Mimi nilifuchama basi wada mimi mnaendelesha na hapo. Mimi nafuta kuuliza. Bali kubamba ubia bali kurumia. Wewe for deliverance. Au na tena bien. Mimi nilikukimbisha. Utaniuliza mambo ya mundo wako kwa mimi na kukushia. Mimi nikubishinga. Mimi nasema hapana. Zeno unchunge msala. Nikamwone mwenjangu ni muulize. Ingia kule. Kama bali mbamba banenda naye kudilala. Ingia kule unchunge. Kama bali mbamba banenda naye kukuvenora. Mimi nasema ni yuwe kama ulilamka je. Ah, uniache makelele. Bintu gani unafia kunitapika hapa mimi. Bali basoda bali kwa mbio. Bacha kwa kama bunduki paka hivi. Bali sasa basi nikundato papa. Hapa mercredi ya mimi kujako na kasikire. Tena na leo mafuleri ni kukabulia tena. Wewe ndio unakuwa ni wa huku. Hapana leo mimi sikuwa kulia huku. Mimi ndio kwasema twende ku feti. Nani tena? Bai unako tena feti moyo. Ndio unanyona tu marimi. Ndio ni kuna ma proposition na masibodi. Sasa hauna la invitation. Mais on appelle mini créer tout fait. Créer tout fait, mon cher, tu es tout fait, tu as tout pas mansani. N'a pas venu ma fête. Là, le chocan, là, le mardi. Mon bonnet, tu es tout qu'on y a pas de fiki tout ma cabaïla. Là, le mardi. Pas gagné pour tout la fiki en goussa. Tu m'as dit, le mardi, qu'on a gagné ma mariage, à minéno bien. Tu es tout, tu as mon cher. À ce moment, tu es de fête, tu as une fête, moi, tu es. Mais c'est pas. Si tu es de l'hôpital, ou bien tu n'as pas l'homme. Il faut que vous fassiez ma tata à la Nani? Eh.
Musubui alamuke tuasema leo mina shika vya kuzara mina saufuku majimu weo utazara mnyumba mungu makuta chunga hako
uta unajua tu eta ya bwana eta damu ya bwana yako mnyumba amuna ta kesi mnyumba mnyumba tu tunashinda tena 5000 francs pana mkile bobe kuna tutesa ni domo baya mimi nilikuwa tu mtrua mwaka malienda kule kwa daktari wao muongeza mwezi kufa mnyumba effectivement tu mbulile paka mimi sikwaza kuiona mashiku yote yeye ni mama yabo sisi tu kukontrolela na ngana si mimba hii period bwana nena kitu anevite tu anaisona ta kuisola yo ni mimba tu paka zaji. Baba kwenye fatiria benzabu, juu wakule rizala, na ya azali leo. Yeah. Babibi tu kuna, mchupa ni mina pendaka babibi wa maincha kigeni. Mamimba ya futuro naka naifasa ambula ni isula. Mambu kani isu wangu. Haitaku yako teni, buwa ni mimba tupaka zali. Sasa ni wandena nafya kukulipa. Shiwe. Mimu batu marishuku ni kongolaka. Alo? Pansema. Nye. Unasema nini? Uko wapi kumbe? Basi depo kutoka tao mwenyewe. Eh? Chini nikuonesha msubuhi. Mimi ya kunyuma biku na nyuma. Biku na nyuma papa. Eh? Chini nisema. Nikuonesha si misho shika douleur. Daktari anasema nini? Huyu unaanza kufanshia ama sasa? Wao mimi natafuta kwenda kuzala binapita. Binapita. Bipitake. Kama binapita bipite bituachie mpepo. Sika kuzala manachungaka. Yo hata inenea kuzala ifo nisala. Hautaenda kuzala mimi nakatala. Unipachie kwa tade simelichunga hako. Bile bintu kunasema ni bintu kani. Madulehi shangu nipita. Mimi sitachunga lwangu. Mimi siwezi kuchunga. Mimi tachunga. Jisike mimba banachungishaka mtu utazala siku fulani. Wao sio wao kuchunga mtu mbaya. Uchunga hako. Chunga hako utazala. Ni kufwe. Abayuze telefoni. Abe chuse ndipo nataka mimi nikimbia shughuli kwa kumwanga shughuli shona mtu akibebe anasema wao hivi ni vya zamani bingu kampi na kama ni 4 simu. Tumwambie bateri ina moto kwa telefoni bateri. Unirumia kwa mimi nakuomba buluma sana. Bloke. Utazara pressure mashi yapata makuta. Mimi nakukata. Ana insiste na kwa insiste. Unamwambia faje. Anaongeza basi mwoni mtumia hata makuta ya moto. Wewe sumbulia mbele naye. Hakuna namu na vile anashikiba kuzaga zaga hata hapo this man. Hapana msururu, wewe unisaidie. Nikusaidia tena nini? Nikusaidia tena nini? Wewe unisaidie kwa hata makuta. Nikusaidia nini? Makuta tupeleka hata hospitali. Maseba. Huko nafuta mbaya. Nisaidie. Nitakusaidia mara ngapi? Usichoke. Na no no di. Usaidiza uyaisha. Nee, mimi nitakusaidia mara ngapi? Kakitu kaloko msululu, kakitu kaloko msululu. Unakuwa bebe uvyo, unakuwa mpaliste batoto yangu na wei. Hii, sabuna tana haya. Sasa wewe ulichikanga kwa urafiki yangu jani? Mela kuulisa. Mela urafiki bakanzo kanisa mula kuna bukonte. Sasa pa kunisaidia unafia sabu karafiki busha. Abu talisha, mbele unisaidi. Batirisha ma kukorani, chwa utakaka fashu mwe. Fanya hivi. Mafu. Huku nengea mnyumba mwini niku na kuulisha msululu. Tafuta tu kini, tu kile tu kioto nesa ni kia valere. Tuku naenda tuka uzishe bibi ya kazani. Wewe unaye mnyumba, utatafuta nini? Tafuta, washuri kwa kani madaktilo. Tuende tukapeleka kwenye guvernora, babeke mwarchivu. Ya ifoi paka batuto baza kwenye maordinateur. Mwyeja anza kubonisha sima angaji bitu, anza kati ya bibi bitu. Amuna taki ntu. Nato rishisha. Kalikulatrisi kenyaka ni nanzo kutu kalikulatrisi. Batuto mwanyanyele bishia buton. Ugarete mpeto kawa. Akatumike, tuto sisi mwishe. Nani ata nisaidia? Sawina weya. Mishina. Uwe nikalaka paka na maka difisili masima. Uwe zikuwa naka mambo kafasi. Ata we mimba ni mambo eh. Yeye wako na vita kusema sio paka azali. Paka azali. Mwezi kapi. Bana sima mkia kwetu cha linacho cha lila mwina. Huyu daktari ni sisi akupona. Nani mwenye na jisentir sabia? Hii ni hapa nasema mambo makuta shina na yu nikimbie tu. Juu hapa bana sima suple ni wewe moya. Bebe mbele kankochi. Angadaka Mungu asilalake. Yana kwa kunieleza kasi amesha kupona. Amesha kupona na mimi najisantir bia. Maseba, unenyeka mdifikilite? Selwewe kune marelasyon. Ulisha kufanya bujardinye kumampango ya bantu ba mingi bende kufamia, bantu baka mwaye. Kaji ya mikono yako nefaka ni jardinye. Uye bosu le ministre, nini motesha peluzi? Nani? Chiza inga. Utanda kwake, utasiko makarie. Chiza inga uyu wa mimi. Hei. Nini motesha kwake peluzi? Shumu ite. Utasika, mastoda, utasika, maudias.
Mais yani galaka bia na baba ka telefone. Umwite mbele, chizenga na baba ka telefone, yeye ni mko bana. Ataka mko na bayimbwa kwangu. Ataka mko na basoda. Mimi tachika bani lume mene nionane na mtu akunipachia makuta. Chizenga na baba ka telefone sana. Bia mtu wote. Umwite, umwite. Ni mwite. Si mwite kaka na maintenance mambo yako. Sio ni kusani kunicheka. Depo tulionaga na wewe ushakunyonaga mimi na sone. Hapa ni mimi kuniita. Sasa auta siku service bana kongolaka kongola ta ku service. Kukongola misha kongolaka na tupa na masimu. Ile masimu nyingine mimi na kongolea. Kama bilikuwa wewe kusema sana kama mtu ashuzaka inite bana bana mfunga telefone. Njoo hivi kwanza balichoma. Chunga. Takwa ta deja. Umu telefone amkalaka ta rufu ya inite. Huyu wa mama eru huyu wa mama eru huyu muwa wa kenkairi wa jembe. Ndume. Ndume. Huyo mnani wa bwana wa mama Valasa na mupita njo mambo le bwana. Mimi nakuonaka paka na wewe jioni mfahamiaka. Mimi shizobeshane naye. Bo ule nilienda kule kwake batoto bananza kunikimbia. Oh toro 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 oh ngombe. Kama ni barudaka ni rush mishi. Afu Costa itangu. Costa itangu. Costa ni kwa ise kuna tubashinwa. Tusikia utabunenda kule tubashinwa. Wewe mimi nakupendaka jo malera sio. Kule kule Costa mtu marila kama kuta jana ni nani ila isi ntambwe umusone ni ntume mesaji msumese kwa padwani sasa kwa kuna nipimisha uvya kuna nyonesha tu asipa sali batu wakunisaidi unataya tu mtu alikulaka makuta mfunesaya kwendo kubeba naenda kubwa wana wanaanza kufashia sasa kama uta nisaidia unasana maonje kama uta nisaidia unasana chunga chunga toka kule chini mudulari yako kama tuto ete toka kule niko sawa usha kunisaidia kapu wee batu malekwisha mkichu. Mato walikuishi tafuta mwingine. Mimi leo mfate tukumfate pasteli wetu na yeye asema tumulombe bako tutashika si atuombe mimi na kwambia refu tutashika mjene si tukumbezwe na mfranga. Unaona je mtumishi batu papa iko batumishi. Iko bantu ba leta. Ataka mungu na soda tu. Twende batupe makosa. Papa, izi kuya. Oui, pas de voiture, oui. Ni n'est pas cool. Papa, il est là, oui, il est là, il est là. On a mal. Ici, SKK. Zoom en best. Fondation, il y a des outils. Mette un Jimmy. Puis, vous voyez, il y a des mamans. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Mais, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Uyu ajemu tani kabule kwa ataki loko ni kwa nilipe nitoka sikimbie nyapanya eda ingi yata nipita pepo tani ya papa ingi yata nipita ndo nyapanya mambo yote ibie dokta papa na ingi dokta nilume nipite kwa mpepo ingi yata nipita pepo tani ya hakiri nenukui. Makuta kwa mnyumba. Mungu makuta. Chini yua. Mungu naisha. Chini yua. Mungu naisha. Mungu naisha. Una nifoisha miza. Una nifoisha kwa makuta kwa mnyumba. Ifu kwa mtu nifoisha setu kwa mnyumba. Ume. Bibi yako nifoisha kutone mbano mbaje. Basha sendisio. Wendo kanete makuta. Rijawi. Mungu ni mkubwa. Bari basha kutucheka. Oh, nafika kwa nazana. Kutone bule. Oh, ashimusaidia. Bari kutone bule. Bari kutone bule. Aina makuta. Mungu ngapi mnyumba. Nakumbuka jo mtu. Unisema talenta. Ataleta kapela. Me ata vile rinipa jana. Ataleta tena leo. Analetaka. Me afan tufike kule tufike me mundusa anga pa salon. Fancy. Fancy. Kule kwa mama Fani. Na papa Sipi. Kule se mita bakiria inji. Nungu na mandiri kule misha kwe. Boba nombaka mungu.
Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je vais vous faire un peu de temps. C'est en anglais, Renabo.